nimekutafuta hivi nikakuona sijui unafika wapi. Nimefika niko shule ngoja mseme. Anaweza kupeleka hivi na ibeki yangu hii. Niko na ngoja mseme. Ate tuwe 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 naenda tu kidogo. Haiwezi. Kidogo tu naweza kalia tu hapa nyuma. Nimekutafuta hivi nimekuambia na ngoja mseme. Kidogo tu check tu. Kwanza imeni modify hivi. Ai check tu kwa hivyo. Kwa hivyo check tu na baki. I check it to them and I check it to the team. Later, look at you. No, thank you. Check it to me. I talk about it like side to side. What are they doing? The master mood. Check it to buy two guys out in Guinea for the chicken. You buy him a wonder. Please, depend. See, Jack, let's do what the chapa cow is called. In fact, you talk outside. I check like this here. Ni aje msupa? Kwa wecho mwaka bani. Kuna u boys. Sasa anafusumbua na bike. Cheki msee usianze hivyo bani. Cheki kuja masi kwa mbiki hivyo bani. Cheki amekuwa anafusumbua? Haa, chana na umsee. Kuna mahali mtapeleka. Wacha hivyo bani. Ubani uniku kwa hapa ne? Ya wacha ujinga. Ubani anafusumbua? Check like you see some skills there. Achana na huyu. Imagine huyu boy huyu ni mchochole huko hivyo baba yake anapiga matofali huko hivyo nini. Yeah. Lakini jamaa anachoma, huyu jamaa anachoma si hivyo. Unamsimulia hivyo kwa sababu. Si hivyo, mimi ngejua babangu ako na gari ngapi yake hiyo ngwe. Umsea na kitu. Ni bike tu imagine ndio anakusumbua nayo. Hebu sasa una check mimi kama hapa eh. Mimi niko na kila api hapa. Hadi tunazaenda hivi tu watching my series kwa ngo nishachukua tu prison break season 5. Watch my series. Unapenda series gani? Walai, mimi niko hadi na season 5. Eh, soma trend eh? Haina shida. Lakini sasa muendi acheki boda tunaenda wapi na wewe ni mshii wangu hapa nimepata sijakuuliza wewe nimeuliza nani unaitwa nani chomoka bana cheki si niku drop hapa mbele tena this is one of the most unlikely hits some drop na wewe tunatembea sikutafika tu sasa mkitembea hivi mkafika pembeni ndio gari hapa hivi na sikuuliza wewe chomoka na gari yako cheki sio cheki ku drop hapa mbele ni gari safi ili lambo sisi kuona series cheki eh tunaenda kuona series kwangu tunataka kuona series hapo nimeuliza mama unajua nimempita mara ngapi simekupita mara umeona vile kitu inachuna ah cheki hebu mwambie nimekupita mara ngapi hapo hivyo wanyi ndio pikipiki ya kwanza kuiona cheki usikubali kudanganywa na mimi wewe tena ni good drop hapa hii kitu unaona hii kitu sahihi ndio nimeitoa tu juice fancy alone msema beba laptop kama mchamba kwa jeni cheki hiyo simsikese na kwambia nimetoka si tunaenda coach series iko maskari na pita yani unaona like mnatembea tembea hapa hata mnashikwa mna mask lakini mimi sasa niko na gari mecho moka bana si atuende mimi naongea na mama by the way naitwa gashu wewe nani wambo by the way pikipiki yangu inaitwa wambo pia sasa unaona mna rhyme asi bana morio si unaweza jitoa bana acha ujinga mimi ni jamaa mimi naongea na wambo mecho moka bana si atuende usikie atuende pikipiki yangu hadi ma brakes kupita yani neto lampo naona hiyo wambo ndio ndio sasa tuende hivi ah bana brado wecho moka bana hivi pikipiki nimetoka kwa kaosh sasa iona kama mtu umengara mbona unatembea na simu hata yote hivi pikipiki ni safi mimi mwenyewe ni safi si sikisi hivi maji tunaenda kwa na skills please okay prison breaks na kwa chana huyo prison what dad prison what prison ai benda watu ya kuna pesa sawa benda watu ya kuna pesa kwenda wapi jana wa kampa sawa fanya hivi mimi niko ingine hivi bash na bash ama pikipiki piki yake watu wanduko ndio kuna bike huko dola pikipiki zote achana hii yangu ni kali lakini sio kwa hivyo ni mo bali mambo yake ni mo zote za drop huko chini series shows ningine tena pika hivi nitakwambia safra yes kidogo tu ni shtue alafu Guy, wambo seriously unaenda? Serious but then. Wewe mwari enda watch series zako uko stick. Brother. Hivi jana tunawajua. So wewe nimekubeba siku mbili pale hata kukua na huu mtu hata nimembeba pale siku nyingine nilemea nimembebe. Nimembeba free. Wacha tuende bash. Nitakuja.
Inabamba ibambi. Imepamba sana hata weather pia imekuwa biema. Ah!